wewe. Mama nani ushindi kuja kitu chako mashallah. Mungu akuweke. Na kusawa mwenyewe kwa nini usijua? Ileta. Shikamo na kitu. Baba. Mzima. Alhamdulillah nashukuru. Leo una furaha sana bwana. Na ukweli. Kuna furaha leo. Kuna jambo jema sana nakwambia mama. Niambie ni jambo gani hili? Unapata mkaza mama ni? Ndio. Anaitwa Halima. Msichana mzuri mashallah mama. Ndio. Kamleta lini hivi nyumbani? Hata sijali mama, usinate siku bado sijafika na siku leo. Hata amekuja. Sina pesa. Baby, njoo Halima. Njoo baby. Halima wangu njoo mama. Njoo mama wangu hapa njoo muone. Shikamoo mama. Marhaba. Karibu. Ono kaza mwana. Shukrani. Asante. Mama. Ona. Namba yako ni? 07.
ali na bonya siya. Dada. Semaje kafamu. Unaje maisha sasa? Chocolate. Unajua tena dada mdogo yuko hapa. Maana kwa sijui nani atanipikia lakini sasa inaona maisha mazuri. Wakafa. Wena, ujaacha utoto wako. Abu toyo katuni weke bondi bwana. Bwana, kaja na mwenye anapenda sana. I cannot. Ani. Sijui kama ni chawai. Wacha. Nimegonazo, yani mpaka nje ndakwa nasia bali. Wewe uko college bado unaangalia katuni? Kwa nini nimepekea? Kwa sababu tu afanya. Kama la chimfika basi. Matumbo ya nguruma kweli hapo. Ha, nani? Kuna nani hao? Dada yangu yakupenda sana. Naomba haya mambo tuyaongee ili mrudiane. Sawa, nimekusikia. Utakujeleta majini wewe. Yaani kila mmoja ukimwona mkaribisha tu ana heshima. Hii nyumba pia ina desturi zake, sio unaleta leta. Madenlo wapi ule? Natafuta kusikia stori zao. Family bad. Ndio jambo limfanya nisikie na nikwambia hili jambo litanishughulisha. Watame. Yaani kila mtu fanya kosa lakini tafadhali. Ona mtumtania ni sawa kwa. Nikiongea nikakwambia taisha sawa kaka. Oh, ndio changuka nini hapa? Ama una taisha tangiri kwa ndo anza kujileta. Ah, ndio. Tuongee. Sawa. Acha tu niani. Hata sina njia tena. Pango ina una makasi. Ah, sina njia. Nenda zangu.